Bande, kisa kilichotokea mjini Maua, cha mama aliyetupa mtoto mchanga kwa shamba la majani chai. Sasa hivi nyumba iliyosomekana alikuwa akiishi na dada yake. Yavumaniwa na wakazi wa kijiji hicho pamoja na askari mjini Maua. Dada yake akapatikana mumo humo. Kati wa baroni ilionanisha mahali mama mtoto yupo. Sisi ni watu wanaishi block na tumeona mtoto yeye anataka kwa choma ya kwanza. Mara ya mbili tena tumepata watoto hapo kwa kona ya nini nyumba. Sasa hii mtoto ni yake na tunajua tuna sisi ni kina mama tunasikia uchungu ya mtoto. Tunataka hii mama ashikwe. Ntio kana au. Na watu ele sana maro ina tena ndo kumaro kere. Atara ude na kana au kare. Na ndo ende kedra simwa no mo kwa yukere na ende kwa borisi o kayana. Njira ni okwa kana kwa kere wo ingora na ibu ere kwa na ngora na kuo. Din tana Islam ku mo gala ina awlata yar yar la turo. Wa no ka kunna hay. Khalad weyn bay gashay gabadani. هنا يسقير كمجانا أنا واحد حديقة أي تورطة تيران كواحد ما تيران كأدن وآخرة تريب كأمان تورايدا ليس أنا جاه يكون هذا الشيء.